Sisi kama chama cha wauguzi tunasimama imara na kuunga mkono wafanyakazi wa hospitali kuu ya Kenyatta ambayo inahusika na mambo ya referral pamoja na utafiti. Tunasema kwamba mwenyekiti wa bodi ambayo inasimamia hospitali hiyo amekuwa mtu ambaye anafanya kazi ambazo hastahili kufanya. Anafanya kazi za viongozi wa hospitali hiyo. Hata mimi niko hapa kwa board, niko kwa mkutano ya board. Mimi ni board member. Lakini mimi sijaona chairman wangu akienda kule kwa hiyo corporation ambayo tunasimamia kwenda kufanya mambo ya kuajiri wafanyakazi, kufukuza wafanyakazi kazini. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu chama huyu mwenyekiti wa bodi inayosimamia hospitali hiyo ya Kenyatta University Teaching and Research and Referral Hospital aondolewe pamoja na bodi yake. Na tunasema hivyo kwa nini? Tunasema hivyo kwa sababu huyu mwenyekiti ambayo ni Daktari Olive Mugenda amekuwa akisajili wafanyakazi kinyume na sheria yeye mwenyewe moja kwa moja, amekuwa akituma wafanyakazi kwenda likizo moja kwa moja na amekuwa akiita wafanyakazi kutoka likizo moja kwa moja. Hizo ni kazi ambazo zinafanywa na mkurugenzi, sio mwenyekiti. Na pia yeye mwenyewe amesimamisha na kuondoa ule mkataba wa kupeana medical cover kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo kubwa ambao ni ya kitaifa. Tunajua kwamba CEO ambao kwa katika hospitali hiyo amekuwa ni CEO aliyechakuliwa kuwa CEO bora kabisa katika mkurugenzi bora kabisa katika mashirika ya serikali ambayo ni ya afya mwaka huu. Kwa hivyo huwezi kuchakuliwa kama mkurugenzi ulio bora kabisa na ule mwingine yako pale anasema nataka kutoa wewe. Sisi tunasema kwamba Daktari Mugenda umefanya chuo kikuu cha Kenyatta ikakuwa chuo kikuu mzuri kabisa mpaka ikashinda chuo kikuu ya Nairobi. Usiharibu hiyo si